squad. Oh, salah, salah. Ué. Magui, uau. Yaje. Uwa. Hey, na ito Evans maze. Sikuwa na hivini kupeleka maze. Hey, nimekone ya mbali. Mama. Ah. Sasa ni gani hizo umeanza? Sasa umetoka wapi? Nini? Mimi niko tu nilikuwa tu na ugumu maji. Kaona kasema maji. Ai. Mtu anaonanga mtu siku ya kwanza anaanza ni mavitu zake hapo. Hizi maji. Si siku ya kwanza. Nimekuona siku kama 4 hizi. Na sasa kaua leo. Kaua leo ni leo. Kama mbaya mbaya. Hakuna. Sasa si udu hivi. Niko na haraka bado. Kulipa hivi namba yako. Zizi. Niko. Kama unanionanga hapa si tutakuwa tunaongea basi ukiniona kwa sababu hata hapo ya kwa. Oh, nipe tu unajua like mwen press kama wewe unafaa kuwa kwa contact. Unaona? Sony 07. Mimi napitia anga hapa kila siku utakuwa unaniona tutakuwa tunaongea. Sasa basi unipe check it hivi. Nipe namba nitumie doji on. Zizi. Utanitumia. Unaona the next time utaniona nitakupea hapa. Unasema ni 07? Nitakupea namba ukiniona tena. Ah, umesema ni 0780 what? Mimi sikupei namba kwanza. Sikumalizi yote. Ukimabu ukikuja nitakupea hapo. Wezi kuwa serious man. Venye unanionanga unakuwa patient hata kwa ikuwa. So umesema next time. Sawa. So, before you came, you were looking at the menu, na I ordered something. I don't know where that is. Okay, let's go. Ah, kumbe hata umefika. Gari yako ni kubwa. Sana. Ni mwenye nilikuwa na ngoja. Thank you. Umechoka kama mimi? Eh, lakini nitajibamba. Eh, acha nipumzike. Mbona venye ulikuwa unaruka hapa? Eh, wow. Eh, si nikutoa stress. Eh, bana. Eh, kuna nyingine hapa. Enjoy. Unaona huyu? Eh, hebu ona huyu mama kwanza venye amesoma. Eh, hiyo ndo nilikuwa nakwambia. Hizo pesa bana. Si mingi. Hey, but akapoa. Hata utakuwa. Ni venye ana customer. Hey, very nice. Hebu kuna nyingine hapa ni nice. Nanze nakupenda. Mimi pia ninakupenda. Hey Rita, naona tu kumaendelea tu. Job imekuwa fiti. Hey, yeah. Tunaendelea bana. Ah, nice. Awe bana, sipa niko padu pata maendelea kai. Watu usiniambie. Yangu inakuja, iko tu mahali tu. Inajibuild. Tutaona. Acha ongea, tutaona. Inakuja, subiri tu. So by the way, I'm going to meet up at home again. I plan to change my day kitchen. Yeah. Yeah, this is my nap. Hey! I'm going to my nap,
senior joker. So, I'm going to call anytime soon. I'm going to go to the house. Kiasi, lakini narudi. Ulikuwa hata ngapi? Yeah, you can do it. Dakika tano, nitakuwa hapo. Okay, okay. Thank you. Kuna job imetokea, wacha niende hivi nakuja. Itabidi niende cause sasa tukikaa hapa tutakula ni sapa. Haya. Alafu huyo ni nani mko naongea na yeye? Customer. Customer mmefanya emoji.
Sai, when your business, your business. Mimi mwenyewe nakuanga na emoji hapo. Unakuanga umenisave na emoji hapo. Ngoa shida gani? Si simu yangu. Si swali tu nimeuliza. Si unataka nikuwekee zote. Sasa mbona umemsave hivyo? Si sasa nataka jibu. Sasa si ni settings miss ya eh. Sasa unaona? Sasa usinyanze sai. Kama ni kujitetea, we ujuangi kujitetea nini? Mr. Kikelele. Aya, sawa, ni sawa. Ishia na nisikuone huku tena. Kwa nchua. Kama si mimi, hangi kuwa hapa, hangi kuwa mefika mwenye.